Now let her action. Prezo, Prezo. CMB. Oh, one and Penda. One and Tucker. Awe au asiwe kwenye fani ya mziki, mvuto wake umeishia kuwa gumzo mtaani, si kati ya mashabiki tu, lakini hata wasanii wenza. Let's go. My fans mean I wapenda wo. Now wapenda wo. Wote my haters kama mnipendi. Kule ni sembe. Meza wembe na wapa life kama side akarole. Na wenye we. Wengi wanamfahamu kwa mapambo yake ya mavazi na michale milini ambayo kwake ina maana. So anyway, nimeamua kuichora kwa sababu niko naye ni wakati wote. You know, hata saizi kwenye interview yupo. Blessed, you know, ni kwa sababu nahesabu baraka zangu. Nyimbo niandika kwenye album yangu na Leta Action, Malaika Mama. So you see, nimeandika Malaika afu Mama. Hii hapo, you know, ni prince za mtoto wangu. Mguu wake alipokuwa na miezi sita. Hii hapa jina yangu Ngecho. Si. Kufika kwake kwenye kilele cha muziki imekuwa safari. Kwa sababu tulifanya mkataba na mama, akasema wewe fanya unachotaka lakini maliza shule kwanza. Mwaka 2004 hadi 2006, wakati muziki nchini Kenya haukulipa, alipaa. Yeye aliwashangaza wengi, si kwa magari ya kifahari aliyotumia, lakini pia wakati fulani kukodi ndege. Wakati huo nyimbo zake kadhaa kama Mafans. Mahangaiko. Leta Action ziliwazingua wengi. Si mara moja au mbili alishinda tuzo, si za muziki tu, lakini pia za msanii aliyevalia kisanii vilivyo. Hakuna hata siku moja mimi nimeshawahi kuwa disciple, mfuasi. Hata siku hii. Hata hivyo amekuwa kimya kwa muda. Lakini kulingana naye ni mapumziko, si kuzama kimuziki. Sipani kupumzika. Saizi yani ni full kazi, nimesha kazi yani kamba zangu za viatu. Kwa sasa amerejea tena na mtindo mpya. Mara hii na kibao kipya cha mapenzi alichomshirikisha msanii Yulopa. Hili ana kikundi kwa jina Makini Music Group kilichomshirikisha msanii Cannibal, Leon Cash, na tayari umerekodi vibao kadhaa. Shata, yes. Tumekam ku take over tukiwa wawili, unajua ni game over. Take over my phone, take whatever on. That's my friends, my music and the microphone. So kama black na white, ama fanta na sprite. Ukinifananisha, make me feel all right. Ni kama maziwa, nalanazi, tu, sauti na mjua, memonye, sijue. Kati ya sifa zake ni mwenye shauku. This a big shout out to my man, you know, Davy, man, fanya makamuzi kama kawa, you understand? Si kurejea tu, lakini kuhakikisha kuwa yeye si bora mwanamuziki, lakini mwanamuziki bora. Inakuwaje bwana Showboy CMB Prezo, niko kwenye miondoko na ndugu yangu Job Mora, nawakilisha kama kawa Makini Music.